kwenda umemleta usio. Lakini brownies inshara kila mtoto anataka kuja. Shenzi sana. Hivi lisa, kwa ni mtaki kuwa na mimi? Sitaki kuwa na wewe kivipi? Si hivi tuko pamoja? Nguo gani hii umevaa? Vitu gani hivi umevaa? Nani amekualika hapa? Dada, hii ni kawaida, mimi ni msichana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida. Sipendi maneno mengi. Ujue katika hii dunia, hamna kitu kizuri kama kujuana. Nimefurahi kumjua mke mwenzangu kibibi. I know I love you, right? I love you so much. I love you too. Wewe kama wewe unanizalisha mimi wewe siku leo unakuja kufanya fanya parties na wanawake wamekuwa kama vicheche. Wewe shida hapo? Shida iko? Shida iko wapi? Mtoto kwa mzazi hakuwi. Hata awe rais wa nchi. Robert. Rachel, nataka nikukumbushe kitu kidogo sana kwamba mimi ni mume wako, nitaendelea kuwa mume wako na nitabaki hivyo kwa sura hiyo. Unatakiwa uende ukajifunze mapenzi mpaka ukisha graduate ndio urudi kwangu. Mimi huwa napokea ma graduate tu, yani watu wenye majoho yao ya mapenzi. Kapuni kila Jumatatu na Jumanne saa 1:30 usiku.